أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء. Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza. Fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805. Shekhe, hivi sasa tukienda misikitini, watu kusoma Qur'ani kupitia simu huku wakiacha misahafu, anasema ni ipi hukumu yao? Bila shaka ni hii ya kusoma kwa kupitia simu. Kweli hivi sasa, yani maendeleo ya kijamii yamepelekea hivi sasa watu ima kwa uvivu au kuwa ni kitu kiko karibu zaidi, kwa sababu unaweza ukaingia msikitini marangi hata misafu hamna. Kwa hiyo mtu anaona katika wakati fadhila ya kusubiri swala, basi angalau ni some kwa kupitia mtandao wangu au simu yangu ya Android ambayo siku hizi ni touch system tu, unaanza kubonyeza vitu yote vinatoka msafu mzima. Sahihi. Sura unaotaka unaisoma vizuri sana. Sasa wanachuoni zama zetu wanaulizwa juu ya masala haya, kwa sababu hayakuweko ndio zama za mtume, bali ni mambo ya miaka 20-30 iliyopita tu. Sahihi. Sasa je, nini hukumu ya kusoma Qur'ani kupitia simu? Unaona, wanachuoni wanakubali kwamba hakuna uharamu. Ndio, hakuna uharamu kwa sababu simu ni aina ya maandishi ya elektronia. Sahihi. Tofauti na hizi hard copy misahafu ambayo ni karatasi ngumu. Hii ni aina ya kileo ya kuandika kwa kutumia mionzi. Sahihi. Ya kompyuta au ya simu, kitu kama hivyo. Si kama kazi ya mkono inapita, ni mitandao tu inaingia mpaka nasoma. Kwa hiyo hii ni moja ya wasila, moja ya njia ya kufikia lengo, kwa sababu lengo ni kusoma Qur'an. Sahihi. Bali zama za mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni nadra kupata makaratasi yaliyoandikwa msahafu. Ndio. Msahafu ulikuja kukusanywa zama za Saidina Abubakar na Umar. Tayyib. Unaona? Na Saidina Uthman akachapisha copies nyingi sana. Ina maana masahaba walikuwa wanasoma Qur'ani bila maandishi. Ndio. Unaona, walikuwa na hifadhi na wanasoma matayasar kwa lile ambalo njepesi. Sahihi. Kwa hiyo wanakubaliana na chuoni kwamba kusoma msahafu karatasi kuna fadhila kubwa. Ndiyo. Hakuna shaka juu yake. Mm. Na kusoma Qur'ani kuna fadhila zake. Mm. Kuna lingana tofauti ya fadhila hizi. Na sababu wanasema ni kwamba hii simu ambayo utakuwa nayo wewe ndani yake ina Qur'ani. Ndiyo. Pia ndani yake ina mambo mengi yasiyokuwa ya Qur'ani. Ndiyo. Ndiyo maana wanachuoni wanaona si tatizo mtu kuwa na simu akaingia nayo chuoni. Lakini je, unaweza kwenda na msahafu chuoni? Hapana. Kuonyesha kwamba una heshima yake. Sahihi. Una ihtiramu yake. Bali wale wanaochuoni wanaosema kwamba haifai mtu mwenye janaba, mwenye hedhi kushika msahafu. Unaona, hawajasema haifai kushika simu ukiwa na hedhi na janaba. Hawajasema. Kuonyesha kwamba msahafu una manzila yake maalum. Ndiyo. Kwa hiyo hili si tatizo. Si tatizo, ni masala ya fadhila kuwa ni nyingi au bora. Ndiyo. Lakini sasa kama ninavyosema, tunaingia misikiti yetu maskini mara nyingine kwa utafuta msahafu upate. Kwa hiyo unapata faida ya kwamba angalau unasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, utapata fadhila ya kusoma Qur'an. Wabillahi tu. Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio Sun FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiani. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya Ehsani TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah. تخرج من دنيا الورى.